Passiona por nós, cantabiliza com a Reshma. O Shimio Raymond Moy, o Luiz Cundia Rampovelli. Pokea bendera, ambayo ilikuwa imetumika kuweza kufunika jeneza. Ambayo italetwa hivi sasa. Hivi sasa na mshudia imeshikiliwa imebebwa na Defense Forces Sergeant Major, wakiandamana na Brigadier Muburi, ambaye ndiye amekuwa kamanda Paul Beres mwaka huu. Basi Mheshimiwa Raymond Boy anapokea bendera hiyo kwa niaba ya familia nzima ya hayati rais wetu mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Akabidhiwa pale na Brigadier Muburi ili kwamba waweze kuiweka bendera hii mahali pazuri kwa kumbukumbu. Asante sana Brigadier Muburi. Lakini sasa nitapisha mwenzangu aweze kuendelea.